Na shirika la chakula na kilimo ulimwenguni FAO kuwapa wanafunzi ama mafunzo wakulima wadogo kaunti hiyo. Wakulima hao wamepata mafunzo kuhusu kilimo hai ili kuongeza mazao shambani na kuhakikisha utoshelevu wa chakula. Tayari wakulima wadogo 1780 wanashirikishwa kwenye mpango huo. Maafisa wa FAO wanasema kwamba hatua hiyo inalenga kuelimisha wakulima hasa wakati huu ambapo athari za mabadiliko ya tabia nchi zinashuhudiwa. Tunajaribu ku make sure kwamba uhai wa udongo, yani soil health, is taken care of. Jinsi mlivyoelezea ni kwamba wameweza kupitia kwa huu mradi, wameweza kuelimisha, wameweza kuchukua udongo wao wakapeleka kwa mahabara, wakapimiwa na wakaelezewa exactly ni fertilizer ipi ambayo wanatakiwa kuweka. Mwalimu alikuwa anatufunza jinsi tunaweza conserve hii soil, tufanye tupande vyakula mbalimbali. Kama tunaanza, tuanzie kwa hii na second season tupande hivi. Sasa ndiposa tunaona ya kwamba tumesaidika, kwa sababu hata watu wengine hatukuwa tunajua ya kwamba tukipanda mimea fulani fulani inarudisha rutuba kwa shamba. Wakulima ambao wamefaidika katika hii Kimilili sub county ni 1780 ambao wamesaidiwa na huu mradi wa Boost, kupewa na mbolea na mbegu na mafundisho. Wao tu ndio wafaidika, ile tunasema through if voucher. Na wakazi wa kaunti ya Nyandarua wameelezea hisia mseto kuhusu hoja ya kumtimua gavana Kiarie Badi.